So during the week, I was looking for a pastor. If you remember, there was a pastor mwenye aliingia kwa Matatu. Akasema kwamba alikuwa. Do you have that video? Play me that video of that pastor. Unaleta udunia ndani ya kanisa. Munakuja mnaweka zina. Ile takataka yote mnafanyanga kwa baa. Munaileta kwa kanisa Jumapili. Munataka kuonyesha Yesu kitu gani nyinyi? Wewe ni nani kwanza? Who are you? Unakuja unafanyia Yesu kidole hivi. Eti Yesu ananibamba. Ati na daradara Biblia. Hiyo bangi peleka kwa baa. Sio ndani ya kanisa. Ati Pamela jo kwa Yesu. Unaimba girlfriend ama unaimbia Yesu? Enda na huyo Pamela wako huko. Yesu ako after the last of your flesh. Uzinzi unapeleka kanisani. Waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Waonyeni. Karibu sana mchungaji, karibu sana. Tunaweza kaa chini. Karibu sana. Kwa majina wanakujua kama nani? Sauti kidogo. Pastor George Oduor. Pastor George Oduor. Yeah. So mchungaji, umeambia watu hiyo bangi peleka huko. Hiyo bangi wapeleke ba. Na hiyo relationship ya kuweka bibi yako kuwa pastor na we ni bishop pia wapeleke bedroom. Wapeleke bedroom. Sauti kidogo mhubiri. Hiyo ya uchukua kabango unaweka hapo nje kama kibanda ya Coca-Cola. Na wewe kujibandika ubishop na bibi yako ni pastor. Hiyo peleka bedroom. Peleka. Hiyo peleka bedroom. Kuna hiyo wimbo ya Juliani. Kuna hiyo wimbo ya kuna wanasema siku hizi na dara peji za Bible before no haikuwa hivyo. Unaget? Na I get. Hebu chezea mchungaji hiyo video clip ya rafiki yangu Juliani. Kwake Mungu wezi pata. Tulimjua Mungu pamoja uko wapi Pamela? Usiepenjo kwa Yesu I'm speaking to Pamela. Pasa hizo nyimbo kama hiyo ya Pamela na hiyo siku hizi na dara pages za Bible before no haikuwa hivyo. Ni za watu wanoma sana, wanasikizwa sana na kizazi kipya. Unasema ni vibaya? Umejua sauti kidogo mucho. Umejua kuna kitu tunaita the spirit of the world. Na unajua kuna Mungu wa dunia hii. Kitabu cha Wakorintho wa 2:4 kuanzia mstari wa 4. Kuna Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani. Hapana. Shetani ni Mungu. Ni Mungu. Shetani ni Mungu. Ni Mungu. Aje? Shetani ni Mungu kwa sababu alikuwa anataka kuketi katika kiti cha Mungu katika ufalme wa mbinguni. Na akatupwa hapa duniani, akapewa mamlaka hapa duniani. Ili pia atafuta ile group ataenda kuchomeka nao. Okay. So he's campaigning to kupata zile souls. So handshake yake na Mungu yeye alipewa. Sasa alipewa huku. Okay. Huku chini kwa sababu kule juu alifukuzwa. So pia yeye wakati aliingia hapa umejua aliingia kuvuruga property ya Mungu. Na wewe ndio property ya Mungu. Mimi na ndugu yangu. Wewe mwanadamu ndio property ya Mungu. Wewe ndio property ya Mungu. Wewe ndio the source of God. Okay. So wakati alitupwa hapa alisema huko mumeninyima. Na hata mimi ninakuja kuvuruga property zako huko chini. So kitu shetani anajua anajaribu kufanya sahi. Anajaribu kucorrupt the word of God, kucorrupt holiness, kucorrupt how people can respect God, how can they obey God and worship God in holy, because God is holy. So the devil
is corrupting people and anajaribu kuchange doctrine. Kwa hivyo wewe umesikiza hizo gospel za kina Willy Paul na Bahati? Nimesikiza sana, ninazisikiza. Willy Poze. Willy Poze. Mabinti walinichanganya. Changanya. Umesikia hiyo? Changanya. Yeah. Sasa wewe unataka kuniambia hawa ni watu wa huyu Mungu wa duniani? Hawa ni watu wanaongozwa na the spirit of the world. Hawa wanaongozwa na the spirit of the world. The spirit of the world. Kidogo acha na ngoma kidogo. It is a very, very dangerous spirit.